Ini ke Saudi Arabia. Oh, Saudi Arabia, okay. Mimi ndio niliambia mume wangu alikuwa na shida ya mgongo akapata instant healing apostle. Mugani huyu? Mpiki fulani uliambia alikuwa amevaa t-shirt ya blue kama unaweza kumbuka kitambo sana. Yule alipona hapo hapo. Yeye alipona hapo hapo apostle. Ulienda huko ngambo? Nimeenda ngambo niko huko sasa tunangangana kidogo. Hata jana nilikutumia connection lakini uwezi nipigie nikwenda kwa kupigia mzee. Okay. Niliongea na pastor wako akaniambia ataconnect hiyo maneno kwa sababu mpo mwingine hiyo message nilikuwa nimetuma. That's good. Hata nilikuwa kuna ile mafuta ulipeana ya mlimani tena kufungua mlango ndio nikapata hii nafasi sasa. Oh, ile nilipeana ya kufungua mlango ndio kapata nafasi ya kuenda ngambo. Ilikuwa mwezi wa 6 nikakuja sasa mwezi wa 8 huku. Sasa basi inamaanisha hii nitapeana Sunday kuna mtu atapata nafasi ya kuenda America. Amen. Mungu akubariki hapo kabisa. Niombe na familia yangu kabisa. Asante sana. Mungu akubariki sana. Thank you very much. Imekatika. Oh my God.